Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinazungumzwa sasa hivi ni hapo kesho katika mchezo mwingine wa nne wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, baada ya mchezo yetu mitatu ambao tumecheza. Katika mchezo mitatu tumevuna alama nne, kwa maana kwamba alama moja tulipata mbele Niger, tukapoteza mbele Algeria na tukapata ushindo wa goli moja kwa sifuri mbele ya Uganda wiki iliyopita kule nchini Misri. Sasa kesho, mapenzi yake Mwenyezi Mungu, timu yetu Taifa Tanzania, Taifa Stars, itakuwa iko uwanjani. Tumeona hamasa mbalimbali zikitolewa viongozi wa nchi akiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, akitoa zaidi ya tiketi 7,000 kuhakikisha kabisa kwa mashabiki wanakwenda uwanjani. Na jumla mpaka sasa hivi kuna tiketi zaidi ya 20,000 ambazo zimetolewa na wadau mbalimbali wakiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyokuambia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wadau mbalimbali wa mpira hapa Tanzania kutoka kwenye vilabu mbalimbali wakijitoa pia kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania wanakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa siku ya kesho katika mechi nyingine ya 4, ambapo itakuwa ni mechi yetu ya kutupa na ramani ama dira ya kwenda kufuzu AFCON kwa mwaka huu 2023, ambapo tunakwenda kucheza na Uganda. Na ukikumbuka Uganda tuliwapiga kipigo cha goli moja kwa sifuri kule Misri, ambapo Uganda waliutumia uwanja ule wa nyumbani wa kule nchini Misri kwa sababu ya uwanja wao ambao wanatakiwa kuutumia kwenye michuano hii ulikosa vigezo ama ile hadhi ya kuchezwa michuano hii. Kwa hiyo CAF waliopata taarifa mapema na mwisho siku wakaona wapi kwenda kuchezea, wakaenda kuchagua uwanja wakaenda nchini Misri. Na Misri kuna utajiri wa viwanja vingi vya kutosha na vyenye hadhi ya kuchezea michuano mikubwa kama hii. Yes, tunaenda kuizungumza game ambayo ni game muhimu sana, na tulizungumza kwamba kama timu yetu Taifa Tanzania, Taifa Stars, tunataka ishinde ama iende katika hatua ya AFCON, lazima kupata matokeo katika hizi game mbili, kwa maana kwamba game dhidi ya Uganda ni game kwetu muhimu. Kwanza Uganda hawachezi kwenye dimba lao la nyumbani pale tulikuwa tuna advantage. Amechagua uwanja ambao kwa timu zote mbili ni neutral ground, kwamba kwa mtu yote ile anaweza kutumia uwanja huu na akaweza kupata matokeo. Na yes, matokeo ya matatu ya kwenda kwetu sisi. Binafsi nikaifananisha kama Simba walivyokuwa wanahitaji matokeo katika hizi game mbili ambazo zilingiwapa ramani ya kusogea katika hatua inayofuata ya robo finali mchuano wa klabu bingwa Afrika. Wakapata matokeo dhidi ya Vipers nyumbani na awe. Kwa hiyo na timu ya Tanzania tukasema kabisa kwamba lazima tupate matokeo kwenye mechi ya Uganda, kwa maana kwamba tupambane tuweze kupata matokeo. Tukipata matokeo la matatu, tukija na Benjamin Mkapa kupata matokeo la matatu, tunakuwa na alama 6. Ukiplus na ile alama 1 tunakuwa na alama 7. Tayari tunakuwa tuna 75% mpaka 80% ya kuiona michuano ya AFCON kwa mwaka huu. Wakati huo tukimuombea zaidi kwamba Niger apoteze katika mechi yake dhidi ya Algeria, ambapo sisi tukishinda mbele ya Uganda tunakuwa na alama 7. Kikawaida hata tukipata sare katika mechi dhidi ya Niger tayari afikisha alama 8 ambazo Uganda na kwa hawezi kuzifikia na Niger hawezi kuzifikia. Kwa hiyo tunashukuru kwa maana kwamba tulipata matokeo la matatu mbele ya Uganda. Tunatafuta dakika nyingine 90 Benjamin Mkapa hapo kesho saa 1 kamili za jioni. Yes, kwenye eneo la hamasa this time tunaweza tukasema kabisa kwamba TFF wamekuja na mbinu. Unajua tangu kuondoka kwa Mick Sime kocha wa timu ya taifa Tanzania kipindi hicho miaka hiyo, hakika ni miongoni mwa kocha ambaye wa timu ya taifa alileta hamasa kubwa, kuanzia wadogo wakubwa mpaka wazee walikuwa wanaishabikia timu ya taifa. Yani ulikuwa unaona mtu anavaa jezi ya timu ya taifa anakwenda kuishabikia timu ya taifa Tanzania. Baada ya kuondoka kwake kidogo upepo haukuwa mzuri, tulishuhudia hapa katikati kidogo kwa muda mrefu timu yetu Tanzania ilikuwa kupata mashabiki wengi ni nadra. Na nakumbuka game ya mwisho ambayo tulikuwa ni full house na tulifanikiwa pia kwenda kufuzu kwenye michuano ya AFCON mwaka 2019, tulimfunga Uganda goli 3-0. Tangu siku hiyo hatukwaona tena timu ya Tanzania wakipata mashabiki wengi. Sasa hivi tuna tiketi zaidi ya 20,000 zipo, ambazo utaratibu waloweka TFF kuhakikisha kabisa kwamba mashabiki waje wachukue tiketi waingie uwanjani.
binafsi na wadau mbalimbali pia naona kuna baadhi wengine wameshauri kwamba ikiwezekana wafanye bure tu kwa sababu kama tiketi 2000 zimepatikana ambazo kikawaida inawezekana wasingezipata. Kwa hiyo sasa hivi kwamba mtu yeyote ambaye ana uwezo kufika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kesho afike, milango ifungulie iwe free, mashabiki waingie kwa sababu tiketi 2000 zimeshanunuliwa, manake pesa walau wanayo hela nzuri sana, na tiketi nyingi zilizonunuliwa ni shilingi 5000 ngapi zipo. Kwa hiyo naamini kuna pesa ambao wameipata kwa TFF ni nyingi sana, na kuna wadau wengine bila shaka wataendelea kutoa kwa hii siku ya leo lobaki hadi kuelekea kesho, ili tuwape fursa mashabiki waingie wakaipe hamasa. Na uwanja wa Benjamin Mkapa hivi labu viwili Simba waliutengenezea heshima uwanja Benjamin Mkapa. Tumeona this time kwenye home sim uwanja Benjamin Mkapa umepewa heshima kubwa, yani unaogopeka. Ya naweza nikaufananisha Benjamin Mkapa kama na Anfield, uwanja ambao unatumika Liverpool. Vigogo mbalimbali wa pale England wakija Anfield wanawaza, yani wakitoka salama wanashukuru. Yani pale mtu ukifika kula goli kuondoka na alama moja kwako ni sherehe. Kwa hiyo Benjamin Mkapa ameshatengenezewa hiyo hatari kwa timu zinazotoka kwa Afrika kwamba tunapokwenda kwenye dimba la Benjamin Mkapa tusitegemee kwenda kupata matokeo ya alama tatu. Tukifanikiwa alama moja manake ni mafanikio makubwa. Kwa sababu gani? Tayari kuna heshima ya uwanja Benjamin Mkapa umepewa na klabu ya Simba kwenye hii misimu na hata msimu huu pia, kuona kabisa kwamba Young Africans paka kufika hatua hii ya robo finali ya michuano ya kambo kombe la shirikisho Afrika, ameshinda game zote tatu, amepasuka TP Mazembe pale, amepasuka US Monastery, amepasuka Real Bamako. Tumeona Simba mchezo wake mmoja pekee dhidi ya Raja ndalifungwa, lakini Vipers amepasuka, Oroya amepasua goli nyingi, na tunaona. Kwa hiyo uwanja Benjamin Mkapa tayari kuna taswira ambayo vilabu timu za taifa zinavyokuja kucheza pale umekuwa ni uwanja ambao sasa hivi timu inapoingia inaingia kwa kuogopa kwamba tukitoka na hata alama tatu ama tukitoka na ushindi kwetu ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo naamini kwenye eneo la hamasa, yes, tumeona hii hamasa ilivyofanyika kidogo kumeleta ile morali ya mpira. Unajua Tanzania si kwamba watu wanapenda mpira kiasi hicho, ila Tanzania kuna ushabiki wa mpira, hakuna wanaopenda mpira. Kuna hizi tofauti mbili, lazima tukubali. Tanzania tuna wale wapenzi wa vilabu, sio wa mpira. Unapozungumzia mpenzi wa mpira, ikicheza Rovu utamuona kiitazama, ikicheza timu ya taifa itapofungwa tunaona tazungumzwa kwa uchungu. Yani vile vitu vinavyohusiana mpira maana yake hivi. Lakini tumeshuhudia kwamba kumekuwa na mapenzi ya vilabu hivi vya mpira, lakini sio kuupenda mpira. Ndio maana tumeenda hadi mbali. Tukiona Simba kicheza, Yanga hawezi kumtakia matokeo mema Simba ya ushindi. Kwa michuano ya kimataifa tutichukulie. Yanga akiwa anacheza, Simba hawezi kupendezewa na matokeo ambayo atayapata Young Africans. Kwa unaona kwamba tuna ile hamasa katika ngazi ya vilabu na hususan vilabu viwili hivi, Yanga na Simba. Timu yetu taifa sasa inatakiwa nayo ipate hamasa, kwa maana kwamba Yanga mashabiki wanavujitoa vile, bas wakai support. Mashabiki wa Simba wanavyojitoa kwenye timu yao na wakaipa support klabu yao ya timu yao ya taifa. Azam ndivyo kwa Ruvu Shooting Mtibwa, wote wakiungana pamoja unakwenda. Lithutu walikuwa wacheza jana na Zambia. Wako nyumbani, lakini ukizingatia Zambia walijitoa kutoka Lithutu na Zambia sio mbali kiasi hicho. Unaona timu wa mashabiki wa Zambia wamesafiri kuifuata timu yao na wakapata matokeo kwenye uwanja wao, uwanja wa ugenini Zambia. Unaona namna ambavyo, kwa sababu gani? Asilimia kubwa hata mashabiki wao pale waliokuwepo uwanjani ni mashabiki wa Zambia kuliko wenyeji. Kwa hiyo hata sisi kesho kwa Tanzania tujitokeze kwa wingi tuende tukaipe support timu yetu ya Tanzania, kwa sababu huu ni mchezo wa nyumbani ambao utatupa nguvu na ramani kwa 90% ya kwenda katika michuano ya AFCON mwaka huu. Na tumeona hamasa pia hata ya mama, licha kununua tiketi atanunua kila goli milioni 10. Bado kuna kufuzu, kuna milioni 500. Kwa hiyo hata wachezaji na wao ni lazima waingiwe na ile hali. Tuna wachezaji wa Yanga, tuna wachezaji wa Simba. Tuliona walivyokuwa wanacheza kwenye vilabu vyao. Hamasa iliyowekwa na Mheshimiwa Rais, hamasa iliyowekwa na wadau mbalimbali, hamasa iliyowekwa na mashabiki wenyewe hivi vilabu. Basi wale wachezaji wakavae zile combat kama walizozivaa kwenye timu zao. Wakaipambanie timu, wakaitolee jasho, wakaoneshe performance. Uganda wanafungwa kabisa. Na advantage sasa hivi Uganda wanatengeneza kizazi kipya
Unaona? Kwa hiyo sisi tuna kizazi kipya lakini kizazi ambacho tayari kimekuwa na experience pia ya kucheza kwenye vilabu vikubwa vinavyofanya mafanikio. Unamzungumzia Dickson Job, unamzungumzia Shumari, Kibwana Shumari, unawazungumzia Kenan Dovatus na unawazungumzia wachezaji kwa namna hiyo. Yaani wachezaji ambao wanakuwa kwenye football lakini Kevin John ambao wana experience ya kucheza kwenye ligi kubwa Ulaya. Wengine wanacheza hapa Tanzania kwenye vilabu vikubwa. Uganda wao bado wamekuwa ndo wanaanza kutengeneza vizazi vyao sasa kingine. Kwa sababu kiangalia Haridi Aucho, kimwangalia Manuel Okui na wengineo, tayari ni ule umri ambao ndo naenda kustaff. Inawezekana hata michuano kwao ndo ikawa ya mwisho kushiriki katika michuano mingine, si ndio? Kwa hiyo wanatengeneza vijana. Ukiangalia kundi lao 19, 20 mpaka 26 ndio kundi ambalo kwa asilimia kubwa timu ya taifa ya Uganda ndo wanaanza kutengeneza. Kwa sisi tunaweza kutumia wakati wao wanajenga timu yao, sisi timu yetu ndo tunao wachezaji ambao wana experience, wale vijana ambao wana experience kubwa, wanakutana na watu wachezaji ambao pia ni wakongwe, wana experience kubwa kwenye michuano mikubwa kama hii, wanaweza kutengeneza kitu na tukapata timu ambayo ikaweza. Amruch pia ni kocha ambaye CV yake ni kubwa sana. Utulivu katika game ya kesho ndio itaomata. Tuliona nafasi, walitengeneza nafasi chache sana kule Misri, lakini moja ya nafasi chache walitengeneza wakafanikiwa kupata goli. Na ile goli kali imezalisha alama tatu tulizokuwa nazo sasa hivi kwenye msimamo, tuko nafasi ya pina alama 4. Hata kesho pia lazima pia tucheze kwa spirit yote. Yaani vijana wajitoe. Nafasi inayopatikana ni kuitumia. So unajua timu ya taifa wakati mwingine kuna ile miunganiko wa timu kwenye maeneo tofauti, lakini nilipenda kuna baadhi ya maeneo tuliona kulikuwa kuna chemistry nzuri sana. Nilikuwa na nikaja nikaona nikanyoosha mikono juu na kutoa sauti zote kwa Amruch kumchezesha mbavu ya beki wa kushoto mtu kama Dickson Job. Anacheza mbavu ambayo sio ya kwake. Ni beki ambaye atokee pembeni, anatokea katikati, ni center back, lakini amecheza kwenye beki wa pembeni. Tuna namna ambavyo alivyoperform na alikuwa ndo man the match kwenye ile mechi iliyopita. Amecheza kwenye eneo ambalo pengine yeye mwenyewe amecheza kwa nadra, lakini aliperform kwa kiasimia kubwa. Na kocha alifanikiwa pia kumwanzisha Ibrahim Baka na Bakari Nondo kwenye eneo ambalo kumekuwa kuna muunganiko, kwa sababu wanatoka kwenye klabu moja, wamecheza kwenye klabu moja, tumeona muunganiko ndani ya klabu yao kuna mata. Kwa hiyo kuna maeneo mengine ikiwezekana kocha aendelee kusimama pale vile vile kwenye yale maeneo mengi, kwa mfano maeneo ya ulinzi, kwa mfano ma center back, beki za kulia na kushoto, ile eneo mara nyingi zaidi inapendeza zaidi. Ukipata timu ambayo wachezaji ambao wameonesha muunganiko mzuri sana kwenye klabu yao inamata zaidi. Kwenye haya maeneo mengine hayana ugumu sana. Unaweza ukamchanganya, anacheza klabu A, anacheza klabu B, anacheza klabu C, anacheza klabu D, wakaunganika. Lakini kuna maeneo mengine ya ulinzi hususan, ukipata bahati ya kuwaita wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo hayo yanayofanana, tena wako katika chemistry nzuri, ikipendeza hata kwenye timu ya taifa wafanye hivyo. Umeona? Kwa hiyo kesho vijana, naamini kocha kuna baadhi ya maingizo mapya tunaweza tukayaona. Tumeona jana wametangaza kuongezeka kwa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Kuna kitu kimeletwa, kuna chachu imekuja. Ni wachezaji ambao ni experience, wamecheza kwa muda mrefu, wanaifahamu timu ya taifa, wanajua umuhimu wa timu ya taifa, na wao umri wao ndio unaelekea ukingoni, kwa wanataka walau wapambanie jasho lao na wao waifanikishe kuiona AFCON, timu yao ina taifa na kwenda AFCON. Kwa sababu akina Shabalala, akina Zimbwe, ndio tusiwaone katika siku zinazokuja huko tena wakipata nafasi kubwa kama hii, kwa sababu pia kuna kizazi kingine kinakuja. Ndio maana hata walivyoacha kuitwa, sio uwezi kuwalaumu kwamba kwa nini timu ya kocha hajawaita. No, hata wao kuna kipindi walichukua nafasi za wachezaji wengine ambao walikuwepo, lakini wamepata bahati ya kuongezwa kwenye timu. Kwa hiyo naamini kuna chachu ambayo itaonekana. Cha msingi vijana wetu wapambane, walipambane taifa. Tumeona hamasa, viongozi wa nchi wameonyesha hamasa, wadau mbalimbali wameonyesha hamasa, mashabiki pia wataonyesha hamasa, na naamini kesho ni siku ya kazi, lakini naamini kutakuwa kuna ingizo kubwa la mashabiki kwenda kuishabikia timu, kuweza kuhakikisha kabisa kwamba matokeo ya kesho yanatutengenezea nafasi kubwa ya kwenda kuona michezo mingine mmoja na ukuja tunaofanyaje na kumaliza na kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tuna alama 4, tukichukua alama 3 nyingine tunakuwa na alama 7. Pressure ile sasa ya kwenda hiyo inakuwa imepungua. Tutakuja kumaliza na Niger hapa, tunakwenda zetu AFCON, tunajiandaa sasa na maandalizi ya kwenda kucheza sasa kwenye AFCON. Tukapambane walau ikiwezekana tusitoke kwenye hatua ya makundi. Kwa naamini kila kitu, mwaka 2019 tulikuwa kwenye group stage, na ndio kundi ambalo pia tulikutana, ndio kundi ambalo pia lilikwenda likatoa timu ambazo zikacheza finali. Yeah, it's big draw. Kwa hiyo tulikutana na Algeria, tulikuwa kundi pamoja na Kenya, tulikuwa na Senegal, ambapo Kenya, Algeria ndalikuwa bingwa, Senegal ndaliingia finali, si ndio? Lakini Kenya alimaliza, kama sikosei, alikuwa anamaliza na alama 3 na yeye. Sisi Tanzania ndo tukawa kidogo tuna hali mbaya za hofu. Yote na yote, SL michezo, mambo mazuri zaidi yatakufikia.